Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wenye viti wa vijiji tuliofika hapa tunashukuru sana kwa ujio wako siku ya leo, kwani siku ambayo tulisubiri kwa hamu kubwa. Mheshimiwa Waziri, hamu hizi ni za machungu tulionayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo ni kama ifuatavyo. Tuna shamba letu la Kiumasha, muungano wa vyama vya misingi vitatu, lenye mwekezaji anaitwa APKL, yani Africa Plantation Kilimanjaro Limited. Mwekezaji huyu ni Mheshimiwa Waziri, hana shida na sisi kabisa, taratibu zote amefuata na amelipa kodi kwa wakati. Bodi inayosimamia shamba hilo, Mheshimiwa Waziri, pamoja na malipo ya kodi kutoka kwa mwekezaji wa fedha hizo hazifiki kwa vyama wanachama ili ziweze kusaidia jamii kama ilivyokuwa imeelekezwa kwa Tume ya Maendeleo na Ushirika. Naomba nisome niliyoandika, hii niache kwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuisha, wenye viti wa AMCOS walifuata mwenyekiti wa kijiji cha Mamba ambaye ni ndugu Emmanuel Tarimo. Wenye viti hao wa AMCOS ni pamoja na Paul Nasani Urasa na Priscilla Ulomi, na kuomba waunganishe nguvu ya pamoja ili waweze kudai kodi ya madai ya malimbikizo ya wanachama ambaye amelipwa. Nimekuelewa. Yuko wapi yule anayepokea hizo fedha? Hatujui mahali alipo. Ni nani anayepokea? Mrajisi, tuambie, mrajisi yuko wapi? Unalifahamu hili jambo? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninalifahamu. Anayepokea kodi ni mwenyekiti wa chama cha Kiumasha. Yuko wapi? Mtendaji yupo. Mtendaji yuko wapi? Highness. Ninyi mnapokea fedha ile na kwa mujibu wa mkataba mnatakiwa mrudishe CSR kwa vijiji. Kwa nini amrudishi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, CSR kwa ajili ya vijiji imerudishwa. Kuanzia tulipoingia mkataba mpaka sasa hivi kwenye jamii imeenda shilingi milioni 74. Katika mwaka huu wa fedha kuna milioni 8 ambayo tumeshakaa na madiwani, kila kata ya Machame Magharibi na Machame Uroki itapata milioni 4, jumla milioni 8. Umemsikiliza msoma taarifa? Msoma taarifa, ni fedha ipi ambayo mnasema mjapokea? Naomba nisome, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wakati wanachama wanajua mwekezaji ana deni lao la nyuma milioni 225 kabla ya waraka wa rais, malimbukizo hayaonekani kodi ya mwaka 2020, 2021, 2024. Baada ya hapo wenye viti hao walienda kwa afisa ushirika aitwaye Mwajuma, ndipo alipowajibu kuwa pesa hizo zimelipwa, ni kweli, lakini ameshangaa wanachama kupewa milioni 12.3. Akasema alipowasiliana na katibu wa Chumasha alijibu wape za nini, za kufanyia nini. Ndipo ilipoitishwa mkutano wa AMCOS ya USWA na kuhudhuriwa na afisa ushirika Mwajuma na katibu wa shamba Ines ambaye ni huyo aliyoko hapo. Ndipo Ines alipotakiwa kusoma taarifa ya shamba akasema ana taarifa ya miaka 3 tu, na wakati bodi hiyo ilikuwa inadaiwa taarifa ya miaka 8 mfululizo ambayo haijawahi kusomewa wanachama taarifa. Ndipo afisa ushirika alipowatuliza wanachama na kukiri ni makosa makubwa kutokutoa taarifa ya mapato miaka 8 mfululizo. Ndipo wenye viti wa vijiji na kamati iliyoundwa walikwenda kwa Ndiege mwezi wa 7 na kuahidi kufuatilia. Hadi leo hakuna taarifa. Wenye viti wa kijiji alikuwepo Simbo Yairo Lema na Emmanuel Tarimo na Glorious Show ambaye ni mimi. Tulikwenda kwa waziri wa kilimo Bashe Nzega kwa gharama zetu. Ndipo waziri Bashe alimwagiza DC kufuatilia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizo fedha shilingi milioni 225 zimelipwa shilingi milioni 170 tu, na wakazipeleka kwenye
Bado ngapi? Milioni 25 amelipa milioni 170 tu. Na hizo milioni 170 wamezipeleka UTT kwa maridhaa yao au kwa matakwa yao wao, pasipo kushirikisha bodi yoyote, ili wawekeane maridhiano, hiyo hela iwe na go ahead ya kukaa benki. Haya, nendeni mkakae kwenye bodi. Mmesikiliza? Nendeni mkakae kwenye bodi, mmalizie fedha hiyo ambayo haijalipwa. Nendeni mkakae kwenye bodi, mmalizie hiyo fedha ambayo haijalipwa. Na taarifa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wenye viti na wale wenzako, mtakapokuwa mmeshapitisha kwenye bodi, taarifa hiyo waipate hawa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Haya, hilo lifanyike haraka, sio la mwaka kesho, kabla ya mwaka wa fedha huu kuisha. Mmalize hilo. Anza na mama huyo hapo. Hao mama wape tu moja baada ya mwingine. Mpe moja baada ya mwingine. Njoni tu wote, atapewa moja baada ya mwingine. Mheshimiwa Waziri. Nyamaza ili tukusikie. Baba, tunamshukuru baba kuja kutuangalia hoja zetu ambazo tulizokuwa nazo baba. Mimi ni mwanamke mjane nilipo na nina watoto ambao ni yatima. Kuna mtu amevamia shamba la babangu marehemu. Sasa takribani miaka 7 sasa hivi. Na nimepata ushindi hapa baraza la wilaya la Hai, lakini naona hataki kunikabidhi ile shamba baba. Nilikuwa naomba msaada wako. Hukumu ilishafanyika? Ndio baba, na ilifanyikia wapi? Hapa wilaya Hai kwa Mheshimiwa Mtei kwa baraza waziri mkuu. Lakini anang'ang'ania hataki kunikabidhi shamba. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unalijua hilo? Nilimpata mheshimiwa wa wilaya nikamkuta hayupo, nikamkuta katibu wake, sikuweza kupata usaidizi. Haya, tuma jambo ambalo limeshahukumiwa kwenye vyombo vyetu vya sheria linalohitaji utekelezaji, nataka litekelezwe. Tumejiwekea vyombo vyetu vya kisheria, watu lazima waheshimu vyombo vyetu. Huu utaratibu wa vyombo vinakuwa vimeshaamua vya kisheria ambavyo tumejiwekea sheria, na katika sheria na katiba yetu inatambua. Alafu watu wanaamua kufanya ubabe kwa kuangalia kwamba huyu ni mama tu hawezi kufanya. Hii ni kitu ambacho hakikubaliki. Tuma askari wako waende wamkabidhi huyu mama shamba lake, na msimamie alitumie. Haya, njoo uonane na mkuu wa wilaya hapo. Ingia hapo, mkuu wa wilaya atakusaidia. Onana kwanza na mkuu wa wilaya ili umalize hilo. Nimeshamwelekeza mkuu wa wilaya, atamaliza yote haya. Peana mawasiliano, mkuu wa wilaya asimamie hiyo, huyo mama apate haki yake.